Rere thukuru ihingitwo andu aingi na muno arume ni megwikora ugwatine wa gutuma ndugu cia kiwendo na ciana mugaru na watho makimenyaga kana matekumenya airitu aya ti andu agima kuringana na watho na matibatie gukuruhanio na maundu ma gutuma ndugu na muno kuonana kimwiri. Kwaga kumenya guku na kwaga kihariro kia mitugo nikio namba ya oho jera ithiite na mbere kuongerereka na muno jera-ini cia arume. Tarora anake nginya aukuru wa thi mari oro guku jera. Tariu uyu ni Joseph Rodiaka na aratungata kiho kia miaka 20 jera. Nimetoka Laikipia West na nilikuja gerezani mwaka 2015. Nilikuwa na miaka 20, nimefungwa miaka 20. So roughly hiyo ni kama 40 years kulingana na sheria. Yeah. And nimeappeal High Court, then siku succeed. Ika sentence ikakuwa maintained tu hivyo 20 years. Appeal yani ilikuwa dismissed, nikabaki na hiyo sentence ya 20 years. So saizi nimeappeal Court of Appeal. Nangoja kusikizwa. Akigira jera ona dakorirwa rikia mathomo make ma university thukuru ine wa Masai Mara. Kabla ya kushiko nilikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Masai Mara. Nilikuwa na pursue degree ya tourism management. Ai tourism inadili na mambo na hoteli na jinsi ya kupokea wageni na kuwaelekeza. Yeah. Kuingira gwake jera ni thutha wa gutuma ndugu cia kiwendo na mwiretu utakinyetie miaka 18 na uu niguo macamanirie. Hihi otaulea adoige mashamanagia. 2014 nilikuwa nimeenda attachment na Rock Regional Museum. So December hivi kulikuwa na music festival St. Mary's Girls. Tukaenda pale ku advertise zile shughuli ambazo tuko nazo kwenye museum. Then nika fall in love na mtoto mmoja wa shule ya upili. Tukafanya mapenzi, baadaye tukapatikana. Kawa ni kinyume cha sheria, nikajipata gerezani. Mwanafunzi mwenyewe alikuwa amekuja na kikundi fulani cha kutumbuiza. So tukiwa pale hivi kwenye hema, tukawapokea. Alafu wakati ambapo nilikuwa naelezea kile ambacho tunafanya kwenye museum, tukabadilishana namba na baadaye tukazungumza kando, tukapatana. Kumania na hau, nimegushoka mashamanie. He, ayamari na mitoke yagwe kama udo, ona mari au kuruwa thi. After music festival, alirudi akaondoka. Then vile shule ilifunga hapo December, tukaja tuka communicate, alafu tukapata na tu Narok. Nikamtumia fare, akaja hadi Narok. Kimapenzi msichana mwenyewe alikuwa ana behave kama mtu mzima. Yaani mtu ambaye alikuwa anaelewa kile ambacho alikuwa anafanya. Msichana mwenyewe hakuwa bikira, alikuwa ashapitia mapenzi. Kogo shoka guthia tia hihi neguo onyito na woira ni ole kwa roga milio igotine. Tulikuwa tu pamoja mchana, tukiwa tumestarehe pamoja. Ikawa kona wasiwasi hajazungumza nyumbani na vitu kama hizo, alafu baadaye nikampa simu. Akazungumza, akajulikana mahali alipo. Kisha baadaye siku mbili tatu hivi, mzazi wake akaja kumtafuta. Akamdirect bila mimi kujua, alafu baadaye ndo tukapata kumbe walikuwa wamekuja na polisi nikashikwa. Au baada ya kushikwa na polisi, kesi ikafunguliwa. Alafu nikapewa mention nijitayarishe kwa kesi yenyewe muda wa miezi mitatu. Sikuwa na wakili, nilijiwakilisha mwenyewe. Alafu washahidi wanne waliletwa na upande wa mashtaka, msichana mwenyewe akiwa shahidi wa kwanza, akaelezea koti jinsi ambavyo tulipatana kutoka mwanzo hadi kitendo chenyewe kikafanyika. Alafu mzazi wake akawa ni shahidi wa pili, akaeleza jinsi ambavyo alipata ule ujumbe, jinsi ambavyo ilimfikia na hatua ambayo alichukua. Mshahidi wa tatu alikuwa ni daktari, kuweza kuonyesha kwamba tendo lenyewe lilifanyika. Akatoa thibitisho zake kulingana na karatasi na jinsi ambavyo alimpima yule msichana. Wanne alikuwa ni mchunguzi askari, akaeleza jinsi ambavyo alichunguza ile kesi yenyewe. Na baada ya hayo yote, baada ya ushahidi wote kutolewa, nikapatikana na shtaka la kujibu. Then hapo nikatupwa niweze kujitetea. Nikajitetea, nikawa na shahidi mmoja ambaye alikuwa ni mkufunzi katika chuo kikuu cha Masai Mara. Akaelezea siku yenyewe nilikuwa nafanya mtihani.
lakini kulingana na uamuzi ambao koti ulitoa ikawa neti mtihani nilikuwa naofanya mchana, lakini tendo lilifanyika usiku, so haikuweza kunitoa kwenye kule kupatikana na hatia. Ndio baadaye nikapatikana na hatia nikaweza kuhukumiwa. Mwanake huyo aradaria kulingana nake mwiretu onekaga emugima mugima wa kwedeka. Msichana mwenyewe alikuwa mkubwa kimwili, then alikuwa mrembo, na kulingana na reasoning yake pia alikuwa anaongea kama mtu ambaye ni machua. Yeah. Asikumuuliza by then alikuwa na miaka ngapi, but baadaye nilipata kutambua kwamba alikuwa na umri wa miaka 15. Yeah. Kore na muthenya mwiretu huyo okire kumuona jera. Mwanzoni alikuwa anakuja kunitembelea, saizi ashamaliza shule. Mwanzo kabla amalize alikuwa amekuja kunitembelea mara moja, then akapotea tu hivyo, but watu wangu huja kunitazama huko gerezani. Uamuzi wenyewe ukitolewa alikuwa kotini, na kwa wakati huo ile jela ambayo nilifungiwa hawakuwa wana accommodate watu ambao wamefungwa long sentences, so ilikuwa kigenzo cha kwanza kujua kwamba nimetolewa kule nikaletwa Naivasha mahali ambapo wana accommodate watu wenye wamefungua long sentences. Alafu mazungumzo ambayo tuliongea wakati ule ilikuwa tu ni ile, yani ni kama walikuwa wanajutia kile ambacho kilitendeka, hawakudhani itakuwa serious hivyo kulingana na akili zao. Woi majera ni ugethana na mwiretu oyu. Kulingana na yale ambayo nimejifunza humu gerezani, sioni haja ya kwenda kumtafuta tena, nitasonga mbele na maisha. Nashukuru kwa yale ambayo yaliweza kutokea, nikaweza kushikwa, kwa sababu nimejifunza mengi. Hapo mwanzo nilizoea kwamba youth wako ignorant to the law, then nikakam kulearn that ignorant is not a defense. Then nimelearn so many components ambazo zinaweza zikaleta watu gerezani, na kupitia hapo saizi naweza nikahamasisha watu wengi kwa yale mambo ambayo yanaweza yakawaleta gerezani. Na I believe hii chance yenye nimepata hapa hivi, kwa yale ambayo nimepitia, kile ambacho nimesoma, naweza nikasaidia youths wengine wasije wakajipata mahali ambapo nimejipata. So inaweza kweli sound vibaya mara ya kwanza wakati ambapo nilifungwa, but for now nisha accept the situation, nime let the past go and I move on a life. Then I believe through me youths wengine ambao nitawa advice wakati ambapo utafika, hautajipata mahali ambapo nimefikia. Quality ni component moja ambayo inahitajika pale. Ukiangalia ile sheria yenyewe imemkinga mtoto wa kike sana kuliko mtoto wa kiume. Unaweza kupata kwamba wale ambao wameengage kwa ile act, labda wote ni wanafunzi wa shule, but cause wamesema penal penetration, it's only the male child ako na ile organ ya kufanya that penetration, so inabidi the girl anakuwa exempted na mwanaume anajipata ako mashakani. Kwa hivyo sheria yenyewe haiko fair. Madhomo make ni masho kile na dhudha muno. Wazazi wenyewe walichukulia tendo lenyewe kwa uzito, pia kifungo chenyewe kiliwapa tatizo kidogo, walikuwa na wasiwasi, wakaona ni kama haitawezekana. Lakini kuhusiana na masomo, gereza lenyewe linapeana ile nafasi ya kuendelea na masomo. So kupitia kwa welfare nimeandika barua ambayo ni request remote correspondence course. Iwapo itakubalika, then taendelea nao nikiwa hapa. Wakati ambapo nitatoka nitakuwa tayari nishaimaliza. So ikikubalika na university yenyewe na wani supply materials, then nikuorganize tu vile nitafanya exams alafu nimalize nikiwa hapa. Usipokubali, kuna zile ambazo nafanya saa hizi, na kwa sababu tayari nilikuwa nishalipia masomo yenyewe, nitarudi tu baadaye niweze kuimalizia. Maya nemo mataro make kuri aria matataukitwo ni watho uyu wa kung'ethanira na ngero cia kuonana kimwiri. Wanaume wote saa hizi, si umri tunaangalia, eti youth ndo wanaingia kwenye tendo za ndoa na watoto peke yao. Kuna mpaka watu wazima ambao wanaji engage kwa hizi vitendo. So kitu cha kwanza kwa wanaume wote, la msingi ni kusoma ile Sexual Offences Act, waweze kujua vigenzo ambavyo vinafanya mtu anafungwa, alafu zile categories ambazo zinafanya mtu anafungwa na athari ya vifungo vyenyewe. Kwa mfano, kuna ya kwanza inaitwa rape.
Rape ni wakati ambapo unajihusisha na kitendo cha ndoa kwa mtu ambaye amefika amepitisha umri wa miaka 18 lakini tendo lenyewe unafanya bila consent yake. Yaani hajakupa ile ruhusa ama idhini ya kufanya lile tendo. Kifungo chenyewe ambao unafaa kufungwa kupatikana na lile shtaka haipungui miaka 10. Alafu ya pili ni defilement. Defilement ni kufanya tendo la ngono na msichana ambaye hajafikisha umri wa miaka 18. Na kama vile nimesema hapo awali, lazima msichana akupe ile kitu ambayo inaitwa consent kwa lugha ya sheria ili uweze kufanya naye lile tendo. Kisheria ama kulingana na ile Sexual Offences Act, msichana ambaye ako na umri wa miaka 18 kurudi chini hana ile consent. Hiyo ni kisheria. Na consent, nikisema consent ni inahitaji vitu vitatu. Ya kwanza ni ku agree by capacity, choice na freedom. So kulingana na sheria ya Kenya, yule msichana ambaye ako na umri wa miaka 18 kurudi chini hana hiyo capacity ya ku consent into sexual act. So na hapo kuna vitengo vitatu ambavyo viko. Ukifanya na msichana ambaye ako na umri wa miaka 12 kurudi chini utafungwa maisha gerezani. Ukifanya na mtu ambaye ako na miaka 12 hadi 15 unafungwa miaka 20. Alafu kutoka 15 kuendelea hadi 18 utafungwa miaka 15 gerezani. Ya tatu kuna ile ambayo tunaita sexual assault. Sexual assault si lazima kuwe na, kwa hizo mbili ambazo nimetaja kuna ile ambayo tunaita penile penetration. Kwa sexual assault si lazima kuwe na penile penetration. Ukitumia pati yote ya body yako, inaweza kuwa finger, inaweza kuwa any external thing ambayo umechukua pale hivi, in amount into sexual assault. Na hiyo pia unafungwa kifungo chenye kipungui miaka 10 gerezani. Hiyo nyingine tunaita incest, ni wakati ambapo mwanaume anafanya tendo la ndoa na msichana ambaye wame relate ki blood, yani wako na uhusiano fulani wa ki familia. Na mara nyingi kama msichana ni chini wa miaka 18 watu fungwa maisha gerezani, na kama amezidisha pale wataangalia kama kuna ile consent. So kwa hao wanaume ambao wanatizama ama ambao wananisikiza kwa sasa, wajua kwamba ukifanya hili tendo kwa yule mtu ambaye hajakupa ile consent ama ruhusa, kuna adhabu ambayo inapatikana. Na kile kiwango cha chini sana ambacho unaweza kupata ni miaka 10 kurudi kwenda juu. Tumesema hapo ni watu who are ignorant to the law. Wengi ufikiria ya kwamba ukiwa na uhusiano fulani na uhusiano wako kuwe mzuri na yule msichana hautapatikana na ile shtaka, atasema tu eti nilimkubali ama tulikuwa na uhusiano ambao ulikuwa ni mzuri ama wazazi walichangia ule uhusiano kusonga mbele. Lakini si hivyo. Hiyo ambayo tumesema inaitwa consent ndio kigenzo kikubwa ambacho kinaangaliwa. So vijana wengi ambao wako gerezani wana regret kile ambacho walifanya, na kama wangejua mapema hawangefika mahali ambapo wamefika. So kanuni ile Sexual Offences Act kuwa effective, ni himizo pia kwa wale ambao wanahusika wajaribu kuwashauri watu na kuhamasisha kwa kina. Isiwe tu eti sheria ilipitishwa na ikaachwa hivyo. Wajaribu kuhamasisha watu na watakuwa at least wamesave watu wengine wengi wenye mawazo yao inaelekea pale. Jetago Simon Kibe. Na eo ni tafarira ya Jera Ineshito.